Jose Luis Mikkelsen yule ambaye alikuwa bora tunajua ni nini alikuwa anafanya, tunajua ni idadi ngapi ya mechi alikuwa anacheza kwa msimu, tunajua ni takwimu gani aliziregister. So mpira wa Tanzania sio mgumu kama ilivyo mpira wa Misri ama mpira wa Saudia, uniambie kwamba eti sasa hivi Jose Luis Mikkelsen kiwango chake kimeshuka. Kiwango kushuka ni kitu gani? Mchezaji unaweza ukaja kwa mfano ulikuwa una kipaji, you are an attacking player, unatengeneza nafasi, unafunga, you name it. Lakini inawezekana umekuja labda wewe sio yule ambaye uliondoka. Either uzito umeongezeka kidogo ama mentality inaweza ikawa imechange kwa sababu kwa miaka mitatu ambayo umeondoka ama mitano kuna mchakato ambao umeupitia wewe kama binadamu. Kwa hiyo you are not the same person. Sawa? Kwa hiyo lazima klabu ijiridhishe kwamba huyu mtu tunapomrudisha, will we give him the game time ambayo anastahili kupewa ili aperform? Yeah. Ameletwa hapa na kocha ama kasajiliwa na tajiri wa timu kisiasa kuwakoga wapinzani, manake pia part of story ama narrative ambazo zilikuwepo kwenye kupush kusajiliwa kwa huyu mtu ilikuwa ni issue ya kwamba asiposajiliwa Simba atakwenda Yanga. Okay. Sawa. So, yes. Kwa hiyo hiyo ika speed up hiyo process. Na mimi nakumbuka hata kwa mfano Cristiano Ronaldo wakati anarudi Man United, story iliyoanza ni kwamba anakwenda Man City. Yeah. Kwa Man United wakapanda kwamba bwana sisi legend wetu anakwendaje Man City afu sisi wenyewe tuko hapa. Lakini pia you can name a lot of scenarios ambazo watu wanamrudisha mchezaji alafu it doesn't work out. Pogba Man United. Kuna scenario nyingi, lakini tukirudi kwenye eneo la msingi kabisa, Simba kwa mfano situation iliyokuwepo ndio hiyo timing. Tunarudi kwenye hoja yako ya kwanza. Msimu huu Simba imefundishwa na makocha watatu. Sawa. So, hakuna kocha yoyote kati ya hawa ambaye alitokea ku appreciate uwezo wa Jose Luis Mikkelsen, kwa sababu Jose Luis Mikkelsen wakati anaondoka Simba alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mchezaji mkubwa, he was a talisman, yeye pamoja na Clatous Chama, yani yale ndio alikuwa majina ya kwanza kwenye timu, kwa sababu bwana Chama Mikkelsen, alafu ndo tunaanza kujazia na wengine. Kwa hivyo mchezaji usipompa the same treatment, the same platform, hawezi kuperform. Na tukija kwenye dakika Jose Luis Mikkelsen kwenye mechi za kimataifa, across 6 matches amecheza dakika 60 peke yake. Na ni dakika 60, unajua mchezaji kwa mfano kukiwa na plan, Tiga anajua kwa sababu amewahi kuwa kocha na anajinvolve kwenye kudevelop wachezaji. Unaweza ukawa na mchezaji mdogo unafaa project kama ilivyokuwa kwa Jerison Tegeto wakati fulani, Mrisho Alfan Gasa, Theo Walcott England kule. Huyu ni mchezaji mwenye kipaji. Huwezi kumpa game time inayostahili, lakini unampa cameos ambazo ziko consistent. Kwa sababu leo unampa dakika 15. Kesho mtampa dakika 15. Kesho kutwa mtampa dakika 20. Kwa hiyo bwana, hii ni graph inapanda. Lakini scenario ambayo imemkuta Mikkelsen anacheza leo dakika 12, mechi ijayo ni a new substitute, mechi inayofuata atacheza dakika 2, mechi nyingine atacheza alafu hao wanaocheza mbele yake ambao wengi ni mtu kama Dennis Kibu, Saidon Tibazonkiza, they weren't performing any better, pamoja na kwamba wamemzidi game time kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo it seems ni usajili ambao ulifanywa bila input ya kocha, lakini pia bila kuzingatia kwamba je, the same platform ambayo tuliwahi kumuofa ni kisomo wakati ule anafunga magoli 11 na anakuwa na assist 12, sijui hiyo platform tunaweza kumpa sasa hivi? And the answer is no. Inga Jeff, nikuulize kwa sababu mimi I don't agree with this narrative kwamba amefeli. I would agree ukiniambia amefelishwa, lakini I don't agree kwamba amefeli. Nataka nikuulize kitu kimoja. Chama huu msimu ulikuwa ni msimu wake bora? Kawaida, nomo. Nakuuliza tena, ulikuwa ni msimu wake bora? It's a simple ndio ama hapana? Hapana. Lakini amekuwa anapata nafasi? Yes, anapata nafasi. Kwa nini? Amefunga magoli kama 9 hivi. Ya ligi. Sidhani kama amefika 9. 6. Yes, 6. Sawa. So kama tunakubaliana kwamba Chama hajarudi katika kiwango chake kile, lakini anapata game time bado na bado anaimbwa na tunasikia ameongezewa mkataba, ni kwa sababu watu wanampenda tu ama ni kitu gani ambacho Mikkelsen alikuwa hana kustahili kupewa hii nafasi? Nimekutajia mchezaji mmoja kwa Chama na kutajia wa pili, Saidon Tibazonkiza. Tunajua msimu wake bora akiwa Tanzania ameperform vipi, which wasn't the case huu msimu uliopita. Sawa. So hii game time ambayo alikuwa anaipata yeye, ambayo Jose Luis Mikkelsen anaipati, ni kitu gani alistahili kufanya? Kwamba alikuwa anakimbia sana mazoezini ama yeye uzito wake ulikuwa sawa? Yaani kujituma kwake na kutajia jina watatu.
Dennis Kibu. Sawa? Amecheza yani katika mechi 19 za ligi ambazo Dennis Kibu kaanza, hizi mechi Jose Luis Mickelson kaanza mechi kaanza mechi tatu. Moja ndio kamaliza dakika 90. Sawa? Na hizo mechi 19 na alifanya nini? Amecheza na mimi nilikwenda kuchallenge hapo hapo wakati kwenda taratibu kwa sababu nazungumza na wewe, sizungumzi kwa vitu kutoka hewani. I'm giving you figures in terms of dakika na performance kwa namba. Sawa? Amecheza dakika jumla 585 across mechi 19. Sawa? Dennis Kibu alikuwa na magoli mangapi? Moja. Assists? Twende na goli moja. Assists kadhaa. Alikuwa na 3-4. Yeah. Jose Luis Mickelson kwa dakika 585 ana assist sawa sawa na ambazo kapata Jose Luis Mickelson. Tofauti yao ni kwamba Mickelson hana goli, Kibu ana goli moja. Kwa hivyo hawa watu watatu nilokutajia, Mickelson nani, Saido, Chama na Kibu, ni juhudi gani kubwa sana significant ambao wamemzidi Mickelson? Ni uzito gani ambao Mickelson anao mkubwa sana hawa watu wa kwao wao, kwamba hapa bwana limit unatakiwa kuwa na uzito kilo 70, hawa wenzao wana 68, 69, 70, alafu Mickelson yeye ndo kaja na 73. Sio wewe unakataa kwamba Mickelson hajafeli. Yaani you cannot tell me amefeli wakati tuna ushahidi kwamba huo ulikuwa msimu bora wa Saido, haukuwa msimu bora wa Chama. Lakini Saido ukimcompare Jeff Flair, kumbuka Saido ndo top scorer team, licha kwamba msimu huu kwako namuona hajafanya vizuri, lakini still ndiye top scorer klabu ya Simba. Msimu uliopita amemaliza magoli 7, msimu huu amemaliza na magoli 11, still anabaki kwenye mashindano mbalimbali. Kwenye mashindano. Sasa tunazungumza haya. Tunazungumza haya with the knowledge kwamba pia Simba imemaliza nafasi ya 3. Sawa. Tunazungumza haya with the knowledge kwamba Simba kwenye mashindano ya kombe la FA walitolewa robo finali. Tunazungumza haya with the knowledge kwamba Simba walistruggle pia kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu qualification was only sealed siku ya mwisho ya hatua ya makundi. Sawa? Tunasema haya pia with the knowledge ya nini kilitokea kwenye mechi za kuqualify zile walipocheza na Dynamos. Hawakushinda mechi hata moja. Sawa? So haipo justification ya kwa nini Saido, Chama na Kibu. Tunaweza tukamuondoa Saido kwa hizo goli alizofikisha, lakini wote tumeona na ndio maana na yeye amepewa thank you, he didn't do any better. Sasa hawa wengine wao ni kitu gani hasa walimzidi, kwamba walikuwa wanawasalimia makocha kila asubuhi ama wanatumia sana message? I want someone to tell me kwamba ni kwa nini Mickelson yeye hajapewa the same amount of games kama za Chama, wakati wote tunakubaliana kwamba Chama naye toka alivorudi ameshuka kama Mickelson. Kwa hiyo what conspired yeye akapewa nafasi? What conspired Kibu akapewa nafasi mpaka ongezewe mkataba and not for Mickelson?